Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa yeye ni mwema na ni Mungu wa mpango. Mungu anaye tujali, Mungu anaye tutambua. Yeye alituumba, yeye alitufanya. Na kwa ajili ya hili, akatuweka na alituweka katika dunia. Siku hii ya leo nataka kusema ya kwamba Mungu wa mbinguni anastahili sifa sote. Anastahili utukufu wote. Anatuwazia mema, anao mpango mwema na hakuna jambo lolote. Hakuna kizuizi chochote cha kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia kufanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo Mungu atatubariki. Siku hii ya leo Mungu atambadilisha maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu aliyetuumba. Ningependa tupate kuomba ili tukapata kuingia katika neno la siku ya leo. Tufunge macho, tuinamishe vya chini tunapoenda kuomba. Baba wa mbinguni, mfalme mwema, unastahili sifa, unastahili utukufu. Siku ya leo ni siku ambayo umeifanya katika maisha yetu. Tuna shukrani kubwa maana unaenda kutubariki. Tunakuabudu, tunasema peke yako ni Mungu. Haufananishwi, haulinganishwi. Uinuliwe, uabudiwe. Maana wewe ni mweza. Unaweza mambo yote. Unainua walio chini. Mungu wa mbinguni wasio na tumaini, Mungu mtakatifu unawapa tumaini. Kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Asante Jehova kwa siku ya leo. Asante kwa neno la siku ya leo ambayo tuenda kuisikiliza. Mtakatifu Mungu, ninapoleta ujumbe wako, naomba ukanitumie kama chombo chako. Na wasikilizaji wote wanaotupata katika ibada hii, walio mahali hapa na walio manyumbani, mtakatifu Mungu wa mbinguni, naomba ukanene na moyo wa kila mmoja. Naomba ukabadilishe moyo wa kila mmoja. Maana haya ndiyo mapenzi yako. Maana ulimuumba mwanadamu akaishi milele. Ulimuumba mwanadamu si ateseke, si angaike, si angamie, bali akapate wokovu, akapate uzima ulio wa milele. Jina lako litukuzwe, nena na mioyo yetu, maana Mungu unatupenda. Mipango yote ya yule mwovu tunaikataa, tunaipinga kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante mfalme mkuu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Neno la Mungu ambayo inahubiriwa ama huhubiriwa ni neno ambayo ni Mungu mwenyewe. Na Mungu ni kweli. Na kweli ya Mungu haiwezi badilishwa na chochote. Upo ujumbe ambao ni wa kutufanya sisi tujitambue ni akina nani. Na tumtambue yeye aliyetufanya. Na huu ujumbe Roho wa Bwana na asaidie kila moja. Maana utakapo tambua na utakapo jua wewe ni nani na wewe ni mfano wa nani, hakika utajishimika na utaenda katika njia ambayo hautaweza potea. Neno la siku ya leo. Kuna ujumbe Roho Bwana alikuwa ananinong'onezea nikapate kunena nasi siku ya leo. Ujumbe ni mfano. Ama kwa lugha ya kimombo, image. Image. Mfano. Mfano ni nini?
Mfano ni kitu kinafanana na kitu kingine ambacho ni halisi. Kuna kitu ambacho ni halisi, na tunaposema mfano ni kitu kinachofanana na kingine halisi, lakini sio hicho halisi. Na ili tukapate kufunguka macho yetu ama mawazo yetu, wale ambao tunajua kitu kinaitwa kioo ama mira. Kioo ni chombo ama ni sehemu ambayo imetengenezwa, ama chombo ambacho kimetengenezwa, ambacho baada ya mwangaza kukipiga na umesimama mbele ya ile kioo, hicho chombo kinachukua sura yako ama mfano wako. Na wakati unapoenda kujiangalia katika kioo, chenye unaona pale kwa kioo ni mfano wako, sio wewe, lakini ni mfano wako. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoonekana ni mfano wako. Tunapo pia ongelea kuhusu mfano, mfano unaweza kuwa ni mawazo. Mawazo yako yanaweza kukuonyesha mfano wa kitu fulani. Mtu ambaye amewahi ona kwa mfano kikombe ama kinjiti, huyo mtu ukimtuma umwambie nenda uniletee kinjiti, hata kuletea kitabu ama hata chukua saa akuletee. Kwa nini? Kwa sababu katika mawazo yake akona mfano ama akona image, kuna ndani yake kuna image ambayo ni ya kinjiti. Huyo ukituma mtu kinjiti atakuletea kitu kimefanana na hiki chombo ambacho nimekishika. Kwa nini? Kwa sababu hiyo pia ni hali ya mfano. Mfano mwingine ni pale tunapo waza mtu ambaye ni mwepesi ama ni halisi ama anajua kuchora ama kudraw, kuchora. Ukiambia huyo mtu akuchoree gari, atachora mbuzi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna image ama kuna mfano wa vile gari inakaa. Atakuchorea kitu kinafanana na gari. Kwa hivyo tunapoongea kusema kuhusu mfano, mfano utakuja kwa njia nyingi. Mtu fulani ataelewa hii neno mfano kwa njia tofauti na mwingine. Jina la Bwana ibarikiwe. Nataka tuende katika neno la Mungu ya siku ya leo na tutabarikiwa. Wale mnaotupata kwa mara ya kwanza, wale mnaosikia ujumbe huu kwa mara ya kwanza, Mungu anaenda kufanya mfano. Anaenda kufanya mfano katika moyo wako, katika maisha yako. Ni vizuri ujielewe. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kifungu cha kwanza mstari ni ule 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu na abariki neno lake. Wewe unayesikia ujumbe huu, taka siku ya leo, kama hujawahi ambiwa na hujawahi tambua wewe ni nani ama unafanana na nani, nataka siku ya leo ujue ya kwamba aliye kuumba, aliye tuumba ni Mungu. Na alipokuwa anaumba, hakuumba kitu kinafanana na mnyama. Aliumba kitu kinafanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari 26, Mungu, tunaona Mungu akisema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na tumfanye mtu. Haleluya. Kwa hivyo hapa tunaye, ninayeongea juu yake ni Mungu aliyetuumba kwa mfano wake. Na huyu Mungu alipokuwa anamuumba mtu, mwanamume na mwanamke, aliumba kitu kinafanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mtu ambaye aliumba wa kwanza aliitwa Adamu. Adamu akaumbwa na Mungu. Alipoumbwa na Mungu, Mungu akamfanyia mwanamke. Na wote wamefanana na Mungu. Wote ni mfano wa Mungu. Sababu ya kusema ni vyema tujielewe. Kunao mambo mengi. Kunao uongo ambao uingia katika mawazo ya mtu. Na vile nimetangulia kupeana mfano ya kwamba mfano unaweza kuwa katika mawazo. Mawazo yanaweza kukufanya ukue kitu kingine. Mawazo yanaweza kukuelekeza kwingine na ukakosa kutambua wewe ni mfano wa nini. Ukakosa kutambua yule unayefanana na yeye anataka ufanye nini ama uishi ukae vipi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akaumba mwanadamu. Naomba tusome kifungu cha pili mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akamfanya mtu kutoka mavumbini. Na hivyo ndivyo sisi wote tulifanyika. Hakuna mwenye aliumbwa na chuma ama mawe. Sisi sote tulifanywa kutoka kwa mavumbi. Mungu akamfanya mtu wa kwanza kutoka kwa mavumbi. Na alipomfanya kutoka kwa mavumbi, neno la Bwana linasema ya kwamba akampumlizia katika mapua yake pumzi. Na ile alipompulizia akawa kiumbe chenye hai ama nafsi yenye uhai. Mungu ni roho. Mungu ana mfano. Ana mfano wa roho. Mungu ana mfano wa kiumbe alichokiumba. Bwana Yesu asifiwe. Akapulizia katika kile kiumbe alichokiumba, kilichokuwa kime na mfano wake, akapulizia pumzi na uhai. Kila yeyote anayepumua
anawai. Na ndio maana haujaona mwili umeletwa hapa, umetolewa kwa nyumba za kuhifadhi wafu ukaletwa. Sababu hapa ni mahali tunaabudu Mungu. Na mwenye yako na wai ndiye anayemwabudu Mungu. Mungu na tusaidie na asaidie wanadamu kujielewa na kuelewa ya kwamba vile Mungu alivyo roho inatupasa sisi, maana tunaye roho wa Mungu. Na kama ndani yako unahisi hauna roho wa Mungu, nataka ujue ya kwamba roho wa Mungu hako nasi. Na roho wa Mungu anaweza kukufanya kiumbe chenyani. Kwa nini niseme hivi? Maana kuna watu ambao katika mawazo yao ni wafu. Kunao watu umenenewa mambo, ukaitwa manjina, na wewe badala ya kuona ukiwa unafanana na Mungu, ukaanza kujiona unafanana na hiyo majina. Mara nyingine, na ndio maana tunasema ya kwamba kila kinachotoka ndani ya mtu ndicho kinacho thibitisha huyu mtu ni mtu wa aina gani. Watu wengi hata ambao wameokoka, utapata kwamba wamekosa kitu ya maana sana, mfano wa jinsi Mungu anataka tunene, mfano wa jinsi Mungu anataka tutembee, tunene. Mungu wa mbinguni na atusaidie, na asaidie kila mmoja. Neno hili ya siku ya leo ya mfano, siku ya leo, badilisha nia katika maisha yako. Tafuta sana katika maisha yako ufanane na Mungu. Tutafanana ama tutakuwa na mfano wa Mungu kwa njia gani? Utafanyika mfano wa Mungu kwa njia ya neno lake. Neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu lina uzima. Na pale utakapo lisoma neno, pale utakapo lichukua ile neno ambalo umefanya kuisikia, na ni neno la Mungu, ili neno litakusaidia kufanana na Mungu. Na ukifanyika kama Mungu, utaishi kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna uongo mwingi ambao shetani ama roho chafu imeweka ndani ya wanadamu, kwa sababu ina roho mwovu, hataki ujielewe ni nani. Haitaki ujue unafanana na uko na mfano wa nini. Na ndio maana wengine badala ya kutunza miili yao, shetani ameweka uongo na wanatumia miili yao vibaya. Hawatumii kumsifu Bwana, hawatumii kumwabudu Bwana. Wanatumia kuabudu vitu nyingi. Kuna mifano mingi katika neno la Mungu. Kati watu waliona wafanye mifano. Na ndio maana katika hata sheria za Musa, Mungu alisema ya kwamba msifanye mfano mwingine unayefanana na Mungu ama wa miungu. Msifanye mfano na msiabudu. Mtu mwenye anatenda dhambi anafanana na nani? Ako na mfano wa nani? Mtu anayetembea katika neno la Mungu na anatembea vile roho wa Mungu anasema tufanye, anafanana na nani? Ni kwako wewe msikilizaji ujiulize, na Mungu wa mbinguni atakusaidia.
Ningependa tusome neno katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Kifungu ni cha 15 mstari ni 45. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 15 mstari ni 45. Tusome mstari kama 3 hapo. Ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udogo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo linapatikana katika Wakorintho wa kwanza 15. Hapa neno hili inazungumzia kuhusu Adamu wa kwanza na Adamu wa mwisho. Ili wewe unayesikia sauti usiseme Adamu aliumbwa na alikufa. Tunaye Adamu wa pili. Na pale unapookoka, pale unapokubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, unazaliwa Adamu wa pili. Unafanyika kiumbe kipya. Swali ni hili. Maana huyo Adamu wa pili, neno tumeona inasema ya kwamba yeye ni uhai. Yeye ni roho. Wewe ambaye hujaokoka, wewe unayepata sauti na hujapeana maisha yako kwa Mungu, ni vyema upeane maisha yako kwa Mungu. Maana ukipeana utazaliwa kiroho. Na pale ndipo utakapojielewa. Na pale ndipo sasa ule mfano wa Mungu utaanza kuonekana ndani yako. Usipokuwa na Mungu, hakuna njia yoyote unaweza jifanya. Mara nyingi kama mtu ndani yake ametawaliwa na jambo fulani, tuseme kama ulevi, huyo mtu anapoenda na analewa, kuna kitu ambacho hufanyika. Kile ambacho kimemuingia kinaanza kudhibitika. Iwe ni katika kutembea kwake, utaangalia na useme, huyu ni mlevi. Kwa nini? Kwa sababu venye anatembea, venye anaongea, anaongea mfano wa mlevi. Mungu nasaidie kanisa ya leo. Mungu nasaidie wanadamu. Mungu ni roho. Na ni vyema roho wa Mungu tujielewe ya kwamba roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Sisi ni tumebeba miili. Na hii miili Mungu hajatupea tuitumie vile tunataka. Hajakupea mdomo wa kusengenya. Hajakupea mdomo wa kulaani. Hajakupea mdomo ama mawazo ya kuwazia wengine maovu ama kutendea wengine maovu. Mungu amekupea ili ukamsifu. Amekupea na amekubariki na vyote amekubariki navyo ili ukapata.
kumfukuza. Ada, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Mungu asaidie kila moja. Ili ukajielewe wewe si wa dunia hii. Na kama hujaokoka, wewe na mambo ambayo yatadhibitika ama yataonekana ni ya dunia hii. Na ukiwa katika yule mtu wa kwanza, kuna hatari kubwa. Kwa nini? Mtu wa kwanza alidanganywa. Aliwekwa mfano mwingine katika mawazo yake. Mfano ambao ni dhambi. Watu dunia hii wametawaliwa na dhambi. Dhambi za kila aina. Kwa nini? Kuna mfano mwingine uliingizwa ndani ya mawazo yake. Ni nini hicho ambacho kimewekwa ndani yako? Mungu ni mwema. Adamu wa pili hawezi danganywa. Adamu wa pili hawezi wekwa imeji nyingine ama mfano mwingine. Maana huu wa pili ni wa kutoka mbinguni. Sema amen. So, kwa hivyo nasema hivi. Ni vyema ujielewe. Je, uko katika ile hali ya asili ambayo ni Adamu wa kwanza? Ama uko katika ile hali ambayo ni ya mtu wa pili, ambaye ni roho, ambayo natoka mbinguni. Mpe Bwana maisha yako kama hujaokoka. Kubali Mungu afanyike mfano katika maisha yako. Kubali Adamu wa pili, ambaye ni Roho Mtakatifu, achukue mawazo yako, achukue mwili wako, akautumikize katika kazi yake. Swali ni hili. Je, matendo yako, maneno ya kinywa chako, jinsi unavyoishi, unafanana na nini? Najua kila mmoja wetu anajielewa. Hakuna mtu ambaye anaweza sema mimi sijijui, sijielewi. Kila mtu anajielewa. Hata kama hujawahi soma, unajielewa. Uwe umesoma, unajielewa. Hiyo ndio jambo jema ambayo namshukuru Mungu kwalo. Na kwa sababu unajielewa, Adamu wa kuishi milele, Adamu ambaye hawezi badilishwa kama, ni kuzaliwa ndani ya Kristo Yesu. Kuzaliwa katika Kristo. Usiseme ya kwamba ati kuna mtu atakuombea. Usiseme ya kwamba Mungu alimaliza yote. Na ukose kuchukua hatua ya kufanana na aliye kuumba. Ni vyema ujue. Ni vyema ujielewe. Siku ya leo, ninalo tumaini. Kunalo tumaini. Na hivyo tumaini, kwako wewe ambaye unajinyenyekeza. Kwako wewe ambaye unatamani kuwa na mfano wa Mungu. Ama katika kila unalolitenda, wewe unayetamani kufanya mambo kiungu, Mungu wa mbinguni siku ya leo anabadilisha maisha yako. Mungu wa mbinguni siku ya leo anafanya jambo jipya katika maisha yako. Sijui umepitia hali ya aina gani. Sijui watu wenu walikufanyia nini. Kwa sababu kunao watu ambao unapata, unaweza kuwa na watu wa ukoo wenu, lakini ni maadui wako. Wao chenye wanafanya ni kutafuta jinsi watakumaliza. Wanasahau ya kwamba vile wao ni viumbe, hata wewe ni kiumbe. Na hakuna mwenye alijiumba, hakuna mwenye alijiweka katika hii dunia. Kwa maneno mengine, uwai watoka kwa Mungu. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu kutoka mavumbini, alimpulizia katika mavua yake na akawa kiumbe chenye hai. Haleluya. Wewe ni mtu wa maana sana. Unayepata sauti, wewe ni mtu wa maana sana.
Jambo lililo la maana sana. Niwaambie Mungu, sitaki kuwa Adamu wa kwanza. Sitaki kuwa Adamu mwenye aliwekwa mfano mwingine ndani yake. Nataka kuchukua mfano wa Roho. Mfano ambao ni wa milele unaotoka mbinguni. Maana hapa Adamu wa kwanza ni kutoka kwa mavumbi. Neno limesema ya kwamba wa pili ni kutoka mbinguni. Kwa hivyo ni vyema siku ya leo uamue ndani yako. Mimi nataka nizaliwe kutoka juu mbinguni. Mimi nataka nipate hii Roho ya kutoka mbinguni. Maana utakapofanya hivyo na kuhakikishia ya kwamba utaishi kumtukuza Bwana. Utaishi kuambia Mungu asante. Utaishi kusema ametenda mema, ametenda mema. Utaishi kuimba wimbo wa sifa. Utaishi kuimba wimbo wa furaha. Kwa nini? Kwa sababu umezaliwa. Kwa sababu umechukua mfano, na mfano ulio mwema, mfano ulio bora. Mungu na atutende wema. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa neno lako. Neno lako lina uhai. Neno lako ni uzima. Watu wako tumesikia neno lako. Ee Mungu mtakatifu, tusaidie. Maana ulipoumba mtu wa kwanza, shetani alibadilisha mfano ambao uliweka ndani ya mtu. Na mwanadamu akawa kiumbe cha kufanya yasiyo kupendeza, ambayo ni chukizo mbele zako. Uovu ukaingia katika dunia. Lakini katika neema yako Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo akashuka akafa msalabani. Akabeba laana zote na uchafu wote, ili anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mchana wa leo watu wako wamesikia neno lako. Mungu wa amani, Mungu wa upendo, ninaomba ukatusaidie katika mawazo yetu, ili tukawaze kama wewe Mungu wa mbinguni. Tusaidie sisi wanadamu Mungu wa mbinguni, kila tunaponena tukanene kama wewe Mungu wa mbinguni. Saidia Mungu wa mbinguni wale walifungwa vifungo na maroho machafu, wale ambao walifungwa mawazo yao, wale ambao walifungwa mioyo yao, ili wasikubali neno lako. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tusaidie, saidia watu wako, ili tuelewe wewe sisi ni mfano wako Mungu wa mbinguni. Na kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, tunazaliwa na tunafanyika kama wewe Mungu wa mbinguni. Na umilele unakuwa ndani yetu Mungu shemilele. Siku ya leo Jehova, neema yako Baba, ikabadilishe huyu ambaye anaamini ukweli kwa neno hili. Neema yako Bwana wa mbinguni na nguvu za Roho wako Mtakatifu sikafunje kila kazi zote za mapepo, kila kazi zote za mfano usiofanana na wewe Mungu. Wacha nguvu zako sikaribu hiyo mifano yote. Nikiomba Bwana wa rehema zote, Roho wako Mtakatifu akasaidie kila mmoja akapate mfano wako, ee Mungu wangu. Katika jina takatifu la Yesu Kristo. Uinuliwe Baba mwema, uinuliwe Baba mkuu. Maana wewe ni Mungu wa rehema, mwingi wa upendo. Na hakuna anayekuja kwako unayemtupilia, bali anayekiri jina lako, anayeamini Bwana na moyo wake, anaokolewa na anafanyika Adamu wa pili. Anafanyika kiumbe chenye uhai na uzima. Jina lako litukuzwe, jina lako linuliwe. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Umelipata neno la Mungu. Nashukuru Mungu maana amenena nawe, amenena na roho yako kwa njia ambayo inaeleweka, kwa njia ya urahisi, kwa njia ambayo ni ya wazi. Usikubali kuishi, usikubali kuendelea kuishi ama kukaa katika hali ambayo haujielewi ama haujabeba mfano wa aliyekuumba. Aliyetuumba anataka tufanane na yeye. Na njia peke yake
ya kufanana na yeye ni kwa njia ya kuokoka, kuamini Mungu, kumpa maisha yako na anakuokoa, anakubadilisha na maisha yako yanabadilika kabisa. Umelipata neno la Mungu. Na unasema, mtu wa Mungu, siku ya leo mimi nataka kuwa na mfano wa huyu Mungu. Sijaokoka, nataka niwe na mfano wa Mungu kwa njia ya kuokoka. Na unasema, Mungu nisaidie. Siku ya leo atakuokoa. Unaposema ama unapokiri na moyo wako. Inawezekana unasikia sauti. Uko hapa, uko nyumbani. Mungu anakuona. Na kwa imani anaenda kukuokoa. Sema haya maombi nyumba yangu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Nimetambua ya kwamba Adamu wa kwanza alianguka, akawa na mfano mwingine ambao si mfano halisi ambao ulifanya ndani yake. Siku ya leo nataka kuwa na mfano wako Mungu wa mbinguni, kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Baba wa mbinguni, ninatubu mbele zako. Ninaomba ukaniokoe. Ninaomba ukabadilishe maisha yangu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akaingie ndani yangu ili nikafanane na wewe Mungu wa mbinguni. Asante Baba wa mbinguni kwa kunipenda. Asante kwa kusikia kilio changu. Siku ya leo nimeamua kuokoka. Siku ya leo nimeamua nifanane na wewe. Okoa maisha yangu, okoa moyo wangu. Futa jina langu katika kitabu ya hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Wacha tukaombe kwa pamoja. Baba wa mbinguni, mfalme mwenye nguvu, umenena na mioyo yetu. Kunao ambao wanateseka katika magonjwa. Kunao ambao wanateseka katika miili yao. Wanateswa na magonjwa. Wanasumbuliwa na mapepo. Wanasumbuliwa na hali ambazo zinataka kubadilisha maisha yao na magonjwa. Maisha yao yakafanane na wanyama. Maisha yao yakafanane na vitu vinavyoonekana. Baba wa mbinguni, mfalme wa amani, Mungu wa rehema zote, siku ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo, huyu ambaye ameokoka, huyu yako na amepitia magumu mazito, ninaomba ukamponye. Ninaomba ukaondoe kila ugumu wote wa maisha, kila kupangawa kote. Baba wa mbinguni, ninaomba kukatoweke katika jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, mwamba ulio imara, kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tusaidie. He Bwana wa mabwana, saidia msikilizaji. Wengine Mungu wa mbinguni wameokoka, lakini katika kunena kwao, katika mawazo yao, Baba hawajakupendeza, hatukupendezi. Mungu ninaomba msamaha. Mungu ninaomba ukarehemu watu nao katika jina takatifu la Yesu Kristo. Nikiomba Baba ukatupe ushindi, maana sisi ni kazi ya mikono yako. Uinuliwe, uambudiwe, maana wewe ni mwaminifu katika mambo, Jehova, ya kukuambudu. Mtakatifu Jehova, tunapoenda kurejelea ibada za Jumapili, ee Mungu wa mbinguni, ninaomba ushirika wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukatawale dunia, ukatawale nchi yetu, ukatawale kanisa lako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Kila mfano ambao ni wa kusimama na kubadilisha mpango wako Mungu wa mbinguni kuhusu kukuambudu, ee Bwana wa mabwana, ukasambaratike siku ya leo.
Badilishe siku ya leo katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, maana wewe ni mwamba ulio imara, maana wewe unao mfano mwema wa maisha yetu. Twakuabudu, twakuinua, twakushukuru, maana hakuna kama wewe. Umetenda makuu na utatenda makuu, maana wewe ni Mungu. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, twaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki, awatende mema na tuendelee kumtazamia na kuishi katika kukaa kama yeye, na tutakuwa watu wa maana wa muhimu sana katika dunia hii. Wale ambao mko maeneo ya Driba, tuko hapa Ngimu, kanisa ni Faith Victory Christian Church, ulizia na utaelekezwa, kuja tubarikiwe pamoja, kuja tukapate kumfahamu huyu ambaye ni aliye juu ya vyote, na bila shaka tutabarikiwa. Kwa wale ambao mko mbali, neema ya Bwana tunatuma kwenu iwafikie, iwaelekeze mahali kuna watumishi wa Mungu, mahali kuna kanisa linaloabudiwa katika kweli na katika roho, na bila shaka Mungu atawaelekeza na mtabarikiwa pale. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu siwe pamoja nasi nanyi milele yote. Amen. Mungu awabariki sana.